Kwa majina naitwa Richard Chengkung. Mimi ndo nimekuwa nikipiga film hapa kwa ajili ya barabara hii ambayo ilikuwa imeharibika. Tunashukuru sana maana tulikaa pamoja na wenyeji wa nji wa hapa. Wakakaa mahali hapa tukasikizana tuite twende mwito moja. Kwa wakati huu tunashukuru sana maana hiyo wito ilipofika kwa viongozi. Viongozi hao walifanya vizuri. Wakatuma Chinese, wakakuja wakarekebisha barabara. Tunashukuru wote wenye walihusika katika mambo haya. Tunashukuru sana, nasema asante. Maana wakazi na watu wa pikipiki na magari na malori, hata watu wa serikali, wako wapata wanapitia kwa njia. Walikuwa wanapitia njia ya Samo, Kapsasur na nji hiyo ya Kimondo huko. Sasa tunasema asante kwa kuwa umetusaidia. Tunashukuru sana, maana mambo kama haya hayangetendeka bila kuripotiwa. Na tumejaribu siku mingi sana kuelezea lakini ikakuwa ngumu. Tunashukuru sana viongozi kama MP wetu Polo, tunashukuru sana. Tunashukuru hata wote wenye walihusika na wenye waliona. Na kwa vyote vile tunashukuru na sema asante. Jambo ambalo naomba kwa sasa ni kwamba hii barabara najua mmetengenezea kwa muda, lakini mvua itapozidi na vile malori itakuarusha hii njia, kwa kweli itarudi kuharibika tena. Tunakuomba hiyo miaka ambayo inakuja ama mwaka kesho, serikali ikikuwa sawa, tunaomba mtuwekee lamu. Mkituwekea lamu, tutashukuru sana, tutafurahi, tutakuwa na maendeleo, uchumi itakuwa sawa. Ninashukuru sana, nashukuru kutoka hapa Maram, kwako studio.